ambaye ametrend hapa Afrika Mashariki hususan hapa Kenya pande za 254. Kuna huyu jamaa ambaye tunamfahamu sana, ni mba mdogo ambaye ana kama miaka 20 hivi, na kuchana kwake katika mistari yake katika nyimbo ya Namba Lolo ilimfanya wadada na wanarika wa umri huo kama yeye wakampenda kwa sana. Namzungumzia Swat, mtoto wa Eunice. Basi hivi majuzi aliweza kukumbana na saga fulani ambayo ni kama imemuumiza sana, imemliza sana. Kuna video ambayo imekuwa kizaga katika mtandao wa kijamii kionyesha kwamba Swat alikuwa amepokea kichapo. Na mshoshiku video ambayo tulipata mwonjo kama sekunde kama 28 ilikuwa inaonyesha kama Swat anagusagusa tumbo ni kama anaumia, na watu walikuwa wanamwambia kwamba atoe simu ampigie mamake kwa ajili ya kuomba usaidizi. Lakini mwisho wa siku watu walikuwa wanasema kwamba sijui alipatikana, watu walikuwa wanafikiria kwamba ni wezi ndio maana akapigwa vitu kama vile. Lakini mwisho wa siku kupitia official Instagram account ya kwao ambayo ni Ethic Entertainment waliweza kupost na kusema kwamba Swat alikuwa akijivinjari tu katika mtaa kwao pale vitu kama vile kama kawaida na mwenzake. Lakini mwisho wa siku kulikuwa na maskari ambao walikuwa wanapiga patrol, na wakati maskari walikuwa wanapiga patrol, basi wakaweza kuona kina Swat, na Swat alivyoona maskari wakabidi wakimbie, na kukimbia wakaingia katika nyumba ya wenyewe, na kuingia katika nyumba ya wenyewe ndio ilisababisha wao kupokea kile kichapo ambacho kipa. Hebu tazama hiyo clip kidogo. Rasta, acha nichukue makasi. Mtu ako na nini? Na watoto watakuwa wanaita kwa nyuma ni kweli? Kando na hiyo story ya Swat, kuna story nyingine ya dada fulani hapa Kenya ambaye anapiga mziki mzuri, mziki mtamu, ametoa kolabo mpya na Barack Jacuzzi ambaye ina trend kwa sana. Pia ameweza kufanya kolabo na Barrymore, kibao ambacho kinajulikana kama Kata na kinafanya vizuri kwa kina Kata Airways au vipi. Na ukiangalia dada aliweza kuwa katika mojawapo fulani kama wiki moja iliyopita katika runinga fulani, kipindi fulani ambacho kinafuatiliwa kwa sana, na kaweza kuzungumza makubwa alipokuwa katika runinga ya 254 hivi leo asubuhi. Akasema kwamba yeye kama mtoto wa kike, yeye kama dada huaga anapitia mateso sana wakati wa interview kama zile. Akasema kwamba interview ambayo alienda yeye alikuwa ndo mwenye nyimbo, lakini mwisho wa siku msanii ambaye amekuwa featured katika kibao chake ndiye alikuwa anachukuliwa kama first priority. Na akasema kwamba madharau kama yale afa alikuwa anamlilia women rap wa hapa Nairobi, Esther Pasari. Sasa usikize alivyokuwa anazungumza. Like for instance, I was at Citizen just last weekend. I was called for the interview, but when I went there they switched the interview. I was supposed to go with the artist that I featured in my song. What they did is that they switched the interview. The interview became his. And then now he introduced me. It was very, very, very frustrating for me. And then most of the time when you're trying to, when you're going to, you know, perform live music or when you're about to do a show, we are patronized as women. People are like, are you sure the mic is loud enough? Are you sure you can, are you sure you're okay? Are you not nervous? Like, we're not taken seriously. Kama ulivyotazama hizo ndio story ambazo nimekuwa nimekuandalia siku ya leo katika ile bustani la Dondoo. Wiki ijayo utakuwa na fam mengi kibao, usiende mbali. Yo, kabisa kama ulivyoona hapo ni mapema hivi leo nilikuwa nimeweza kuzungumzia hizo story. Tieska, umesikia Misamba anazungumza sana akisema kwamba yeye alienda interview same fulani, right, kuintroduce ngoma. Lakini mtu, sababu ule mtu alienda naye pale ni mkubwa zaidi yake kidogo kimziki, right,